Hapa ni Kigamboni Kisarawe tu. Leo nimekuja kutangazia kiwanja hichi hapa, kiwanja kinauzwa, kiwanja kinakuwa square mita 400, kiwanja kimepingwa, kina approved. Kimeshapandwa mawe tayari, umeona? Na maana hichi kiwanja ardhi kinaonekana. Ukienda kufanya search ardhi unakiona, umeona? Kiwanja chetu ni hichi hapa, ni corner plot, kina barabara mbili. Neighborhood iko vizuri sana, umeona? Majirani wamejenga mtaa mmoja mzuri. Kigamboni Kisarawe tu, Kigamboni. Kama unavyoona kiwanja chetu ni hichi hapa, huduma za kijamii zimefika. Barabara kubwa kabisa za mita 20. Bei milioni 17. Unaona eh? Bei milioni 17, mazungumzo yapo. Kiwanja chetu ni hicho hapo. Kiwanja kizuri, hakikaliwi na maji, kipo tambalale. Hakina mteremko wala mwinuko. Unaona kipo levo kabisa. Kama unavyoona. Hawa ndio majirani waliozunguka hii sehemu. Kigamboni Kisarawe ni mwendo wa kilomita 5 kutoka Kisarawe tu mpaka kufika hapa katika kutoka Kibada, mwendo wa kilomita 5 kutoka Kibada mpaka kufika hapa katika hii site yetu ambayo ni Kigamboni Kisarawe tu. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.